Hapa nitakuletea sababu za upungufu wa damu kwa mama mjamzito. Namba moja ni magonjwa ya kurithi. Kama na changamoto ya sikoseli, basi auzuia kutengeneza damu ya kutosha na yenye ubora. Namba mbili ni minyoo tumboni. Minyoo tumboni huwa inanyonya virutubisho na madini kwa mama mjamzito ambaye anapata lishe duni. Lakini namba tatu tunasema kupoteza damu nyingi wakati wa hedhi au mimba ya awali. Mara nyingi mimba ya awali inakuwa ni changamoto kubwa, na akiwa anaingia kwenye hedhi unakuta alikuwa anatoa damu nyingi sana, unakuta inapelekea kupunguza akiba ya damu kabla hata baada ya ujauzito. Lakini pia tunasema lishe duni isiyo na protini na vitamini. Ndio maana tumekuwa tukishauri mama mjamzito, tumia sana protini na vitamini, ni muhimu. Hapa usisahau mayai na mboga za majani, huwa zinakufanya wewe uweze kuwa na kiasi cha damu ya kutosha. Lakini pia upungufu wa folic acid ambayo tunasema ni vitamini B9, ambayo vitamini hii inasaidia kutengeneza chembe nyekundu za damu. Ndio maana ukiwa mjamzito tutakushauri tumia folic. Kwa nini? Tunahitaji vitamini B9 au B9, ni muhimu sana kwa afya yako. Lakini pia upungufu wa madini ya chuma, iron, ambayo mara nyingi tunasema mama mjamzito anahitaji madini haya ambayo yanatumika kutengeneza damu nyingi sana. Kwa hiyo hizi ndio sababu zinazopelekea upungufu wa damu kwa mama mjamzito. Tuambie wewe unatumia nini kuweza kuongeza damu unapokuwa mjamzito. Kama una swali lolote, Dr. Jimmy yuko hapa kuhakikisha afya yako inaimarika. Karibu.